ya familia 1000 zimeachwa bila makao katika eneo la Boma, kaunti ya Uasin Gishu, baada ya nyumba zao kubomolewa na mtu binafsi anayedaiwa kumiliki ardhi hiyo. Ubomozi huo uliotekelezwa kwa buldoza uliharibu nyumba na ukaribu mali ya wakazi hao. Ilimlazimu gavana wa Uasin Gishu Jackson Mandago kuingilia kati na kuzuia ubomozi huo. Awali ardhi hiyo ilitumiwa kama eneo la kuuzia mifugo kabla ya kunyakuliwa na kuuziwa kanisa la PCEA. Aina. Kita zile. Aina.